mgongoni mwangu nimekubeba miezi 9. Sitaki kusikia habari za Sakina. Hebu niache. Sakina, chukua hizi hela za kusaidia. Hizo pesa basi kampe mwanamke wako aliyochaguliwa na mama yako. Kumbe kitu. Yeah. Yani, tokea nimekuona ile mara ya mwisho, umekuwa mtu kwenye kichwa changu. I'm thinking about you all the time. Kweli. Kweli. Tara na koko. Anasemaje? Mamake alichagulia mwanamke mwingine wa kumwoa. Mimi hata nioa. Laiti kama popo angekuwa mwanangu mimi na Sakina angekuwa mwanao wewe. Alafu nichukue nifanye mambo kama mliotufanyia nini? Ungejisikiaje? Maamuzi ni kumtoa kuweka mwingine. Sasa nasema asante. Kwa hiyo hivi ndivyo mlivyokuwa mkitaka hivi. Yaani mtu anataka kujiua kisa nini? Hizi mali zetu sisi. Mwaka ni sura yake. Mbona finyi ndio wote nyinyi? Eh? Mna ulingia ringia vivi jimali na kudhalilisha watu. Eh? Yajifanya kama ni Mungu wetu. Unamchokea nani? I'm going to go to the house.